Wananchi Maternity and Nursing Home ikishirikiana na Population Services Kenya inawaletea tukio la huduma zote za upangaji uzazi pasipo malipo yoyote. Pia huduma ya kupaswa tohara almarufu kutairiwa itakuwepo kwa gharama iliyopunguzwa hadi shilingi 500 pekee. Tukio hili litafanyika Wananchi Maternity and Nursing Home mnamo tarehe 28 Oktoba hadi tarehe 29 Oktoba mwaka huu, kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 11 jioni kwa siku hizi mbili. Nyote mwakaribishwa.